Na mtazamaji, karibu sana katika awamu ya pili ya Mzalendo Macho saa moja, tukiendelea na habari zetu. Endelea kuzungumza nasi kupitia nambari yetu ya rafa ya 23655. Aidha, unaweza zungumza nasi kupitia pale kwenye mtandao wetu wa kijamii pale kwenye Facebook Mzalendo TV. Nitaweza kuwa nikiangazia jumbe zako kabla sijatamatisha. Karibu tena. Tukiendelea moja kwa moja kufuatia makali ya ukame hapa nchini, sasa wakulima wa michai kule kaunti ambazo zilizopo kule kwenye ukanda wa Mlima Kenya sasa wameendelea kulalamika, huku wakisema kuwa huenda sasa mazao yakaendelea kupungua, kwani sasa jua kali limeweza kuwa likifanya michai kunyauka, na hili limeweza kuwa likiwapa hali ya hatihati, kwani wanasema kuwa hata mapato yao ya kila siku na vile vile faida ya hapo ya bonasi inaweza kuwa ikisalia kuwa duni zaidi kama hali itaendelea kuwa hivi. Tukishuna ile kuna manjani tunapeleka kilo kama 50. Sasa hii kuna kiangazi hivyo, kilo yenye unapeleka kwa hii shamba yenye inatoa kilo 50 tunapeleka kilo 5. Sasa zingine unapata unaenda unauza kilo 3.5. Na msimu wa mvua tulikuwa tunachuna manjani mingi, lakini sasa hii tunachuna manjani kidogo. Mbeleni kukua na mvua tulikuwa tunachuna kilo 50-70, lakini saa hii tunachuna kilo 5-10. Saa hata kumekauka, kuko na jua kali. Mwenye alikuwa na kilo ya mwaka kama 10,000, saa hii tumevikisha kilo kama 1,000, na malipo ya hiyo loan itakuwa inaonekana haitaweza kuwafikiana, ama loan haitaweza kulipika. So watu wa bank sasa wameanza kufuatilia wakulima wakitaka walipe hiyo loan.